Sitaki kusikia, kaa hapa, mimi natoka naenda. Hebu niache, wamshika nani? We, tuheshimiane. Kila siku nakwambia, nakupenda, nakupenda. Nikubalie, naomba unikubalie. Siko tayari upitie ile hali yenye unapitia. Ni vile tunaheshimu sheria yetu ya nchi. Ndiyo ndugu. Lakini kufanya kitu kibaya sana. Si, ungenipeleka pale pabaya. Samahani, samahani. Mbavu mkubwa wewe. Siji, siji. Ah, labda unite kababa ndo nikuje. Kababa, njoo basi kababa. Wajua una kababa, njoo.